Mileto Kinyongo Misheke. A point of information. Under the new constitution, the president and the deputy president are co-elected, and the position is co-presidency. The only difference, the president is the commander in chief. Hii mambo ingine mnakuja kutupea upusi ati mtapeleka Gachagua nyumbani. Hiyo ni ndoto ya mchana. And if impeachment itameet kitu inaitwa threshold, presidency as co-presidency, wanafaa waende wote nyumbani. Waende pamoja. Very good. As a package. Na Mr. Speaker is very sad. Eh? Ni vibaya sana kuwa na speaker kama wewe una information. Unakuja hapa kuchocha watu na waambia sijui Mount Kenya ati wakiwa na shida. Wakiwa na shida. Point of order. Nakuja kutuambia ati watu wa mlima ndio wako na shida zaidi. Hiyo ni uchochezi ambayo hatuwezi taka katika ibunge ya Jakaranda. So mtu yeyote ako na gati ya kusema Gachagua aende nyumbani through impeachment. Gachagua is a co-principal to the president. Point of order, Mr. Speaker. Yes, a co-principal. Sam. Member amesema ko full inform. Hata ameanza kunikwisha na hata mimi nikanyamaza. Nikanyamaza tu. So because of time. Na ni mtu wa mlima, acha aongee atoka. Sam amesema tu point of order. Tulia huyu jamaa amalize kuongea? Yeah. Kuongea. Yeye tena ananifokea. Ah, hiyo ni mbaya. Asante sana.